A few minutes later. Hey, Buddha, is mama? Mariaco? Baba. What? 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 A few minutes later. Oh, you know who won? Man! Chinchi sauce is law! You know you can be prosecuted for that? What? I hear me to be... You know you can be prosecuted for that? Hey! Visikizana tu vizuri. Uzeaji beba mutumulevi ya atakulipaji. Jamawa, kwani inakuwaji? Hey! Hey, oya! Oya! Hida ni gani baba? Uonge? Basi mtoe kwa pikipiki. Ushukishe huyo mzee baba. Mtoe kama ana pesa. Wewe mama bana, mama. Ah, ongei. Ongei bana. Wewe mwanzo. Wewe, acha huyu jamaa, mimi nabeba tu kutoka huko. Ananiambia tu vizuri niende kumlipa kule. Huko mbele amesema anaenda ni Kimbito. Kimbito? Eh. Hey. Hey. Wewe. Oya, boda. Pambana na yako shauri yako. Sasa ndapambana aje na huyu jamaa tulisikizana tu vizuri. Shauri yako, Kaisaya rehera zesa hapa. Shauri yako, hebu uje. Simkuja mnisaidie bana kutoa huyu jamaa hapa. Ah, shauri yako kwa nani? Yaani nashangaa. Kuja mnisaidie bana. Ah, tumeenda.